katika siku za mwisho. Kati ya kitu kimoja wapo ambacho watajikuta watu hawajajua, msisitizo mkubwa katika siku za mwisho ni watu kuokolewa, watu kukaa katika utakatifu, utaua utakatifu. Na siri iko mahali hapa. Na utakuta inapofika katika mafundisho ya kila siku, jaribu kucheki kitu gani kimetokea. Msukumo wa kanisa la watu kuokoka umepotea. Hata wale waliokuwa na mzigo wa kuweka mkutano hawaweki. Na wale waliokuwa na mzigo wa kuita watu kuokoka hawaiti. Mafundisho ya utakatifu unasikia kwa nadra. Kumetokea shida gani? Kumetokea shida gani? Lazima kuna namna fulani hii siri imefichwa. Utaua ni siri. Usipoomba kwa Mungu akufungulie macho ukaona, upate siri, kuna vitu utaona. Kuna vitu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mnapojiombea, tuombeeni na sisi, ili tupate kuinena hii siri. Kwa sababu unaweza ukaijua na usiseme. Na usiposema manaka haitafunuliwa kwa watu. Na isipofunuliwa kwa watu, vitu vilivyoko ndani yake hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, glory to God, glory to God. Msijijua kwa upande wako, saa nyingine ni vizuri ukae na ule moyo wa watoto wakati ule wa Christmas, wakati wa kufungua box, Christmas box. Kwa sababu walikuwa wanapewa tarehe 25, zinafunguliwa tarehe 26. Siku hizi wanapewa 25 wanafungua hapo hapo. Wengine hawajui kwa nini siku ya tarehe 26 inaitwa Christmas box. Ulikuwa unapewa box lako siku ya 25, inawekwa pale kwenye ule mti. Kwa kila box ulilopewa linapangwa hapo. Umepewa ni mtoto anapangwa hapo, na yule na mzazi linapangwa hapo, linapangwa. Siku hizi tunafungua saa hiyo hiyo. Lakini zamani ilikuwa kesho yake sasa. Unafungua. Okay, ninachotaka kukuambia kitu gani? Wakati nakueleza hapa nikasikia wimbo tuliokuwa tunyimba tukiwa wadogo. Fungua tuone. Nani anataka siri za Mungu zilizoletwa kanisani ziko ndani ya box hazifunguliwi? Kukiwa tupu. Lazima kuwe na namna fulani kuweko watu ambao wanaomba. Mungu umeweka ndani ya mtumishi wako huyo. Umetuletea hapa kanisani, ni mchungaji wetu, umetuletea, ni mwalimu wa semina yetu, umetuletea, amekuja kwa ajili ya kazi yako. Fungua kilichoko ndani ya moyo wake. Fungua kilichoko ndani ya moyo wake. Asiondoke nacho kila ambacho ulichokusudia kwa ajili yetu. Kwa sababu itatufaidia nini atuachie maboksi ambayo hakuna mtu anafungua, alafu unasubiri anakuja tena mwaka mwingine anakuongezea boksi unaweka pale chini kwenye ile taa. Inamulika waona furahia maboksi. Wengine hawajasikia ninachosema. Wengine notes zako zimekuwa maboksi ambayo ndani yake hujapata kitu. Kila Jumapili unaandika notes za mafundisho ya mchungaji wako. Umepata nini ndani yake? Au unafikiri ni kitu kinafunguliwa tu kiraisi? Nilienda mji mmoja. Nikakutana na baba mmoja akaniambia, "Mimi nifanya biashara. Umekuja kwenye seminar?" Nikamwambia, "Hapana, napita tu kwenye umko. Napita tu naenda mahali pengine." Akasema, "Bwana, mimi nakujaga seminar zako." "Oh, okay, okay, zinakusaidia." Ndio kitu cha kwanza nauliza, "Zinakusaidia?" Mtu akisema, nasikiliza mafundisho yake, swali litakalo kuja, yanakusaidia? Kwa nikauliza, kama unakuja kwenye semina zangu, zinakusaidia? Akasema, kabisa, sijui wengine. Akasema, lakini mimi, nikisikia huko mjini, siwezi kosa. Nikauliza, kwa nini? Akasema, kwa sababu kila, nikifika, hakuna siku, nitaondoka bila kupata wazo jipya la biashara. Ambalo Mungu ananipa, na nikilifanya, nafanikiwa. Sasa wewe unaona box. Mwenzako akifungua anapata wazo la biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaona boxi, mwenzako akifungua anaona wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.